wewe, ili wewe usipate kifo, usipate mauti, bali uwe na uzima wa milele. Na watu wanafikiria kwamba kuna kitu unahitaji kufanya. Wengine wanafikiri labda Mungu anataka nitoe pesa kanisani ndio nikombolewe. Wengine wanafikiria lazima nibatizwe ndio nikombolewe. Kubatizwa, kuenda kanisani, kutoa sadaka, kufanya mambo mazuri, hizo zote haziwezi kukupa uzima wa milele. Uzima wa milele ni kuamini peke yake. Na tumedanganywa kanisani sana ya kwamba lazima uwe memba wa kanisa fulani ndio ukombolewe. Yesu Kristo alikuwa memba wa kanisa gani? Hakuna. Maandiko yanatuambia lazima uamini na umfuate Kristo yeye peke yake. Kupatana kwa kanisa ni vizuri, lakini haiwezi ikakupa uzima wa milele. Uzima wa milele unapatikana kwa mtu. Yesu alisema utajua kweli na ukweli utakuweka huru. Utajua ukweli na huo ukweli utakuweka huru. Na Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo ukinijua mimi utaweza kupata uzima wa milele. Maandiko yanatuambia lazima ukubali. Lazima ukubali kutoka kwa moyo wako ili uweze kukombolewa. Si kufanya chochote, sio kwa sababu ya kufanya chochote. Kumbuka maandiko yanatuambia kitabu cha Waefeso. Waefeso 2:8-9 inatuambia tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala sio kwa sababu ya matendo yetu, mtu awaye yoyote asije akajigamba. Kuna watu wanajigamba, mimi ni mzuri, nimesaidia maskini, nafikiri Mungu atanikomboa, nafikiri yale matendo yangu mazuri nitaweza kukombolewa. Lakini si matendo yako. Umeokolewa kwa neema, umeokolewa kwa neema. Maandiko yanasema ni kwa neema tu kupitia njia ya imani. Sisi tuliamini na tukakombolewa. Na hiyo ndiyo leo ninawaletea habari njema, uweze kusikia kuwa Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Habari njema ni nini? Nimesema habari njema inapatikana kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Maandiko yanasema ni kuhusu jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Na ukijua hii habari njema, maisha yako hayatakuwa vile yalivyo. Utakuwa mtu tofauti ukielewa na ukikumbatia hii habari njema. Na sio kusikia tu. Unajua watu wanasikia lakini wasielewe. Watu wangapi wanasikia habari njema lakini wasielewe? Watu wanajiuliza ni jinsi gani hii Yesu alikufa. Tunajua vizuri Yesu alikufa kwa kumwaga damu yake kwa msalaba, kwa sababu maandiko yanatuambia kitabu cha Waebrania 9:22, maandiko yanatuambia imeandikwa bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Maandiko yamesema bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Hivyo kumaanisha ilibidi Yesu amwage damu yake kwa msalaba ili tuweze kupata msamaha wa dhambi. Lazima Yesu ilibidi amwage damu yake. Kama Yesu angenyongwa, kama Yesu angezama kwa maji, hakungekuwa msamaha wa dhambi, kwa sababu bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Najua kuna wengine wanauliza, kwani damu iko na nini ya maana? Ni nini kubwa sana iko ndani ya damu? Inabidi Yesu amwage damu yake kwa msalaba ili sisi tupate ukombozi. Ni nini haswa iko ndani ya damu? Maandiko yanatuambia kile kiko ndani ya damu. Kitabu cha Walawi 17:11. Walawi 17:11. Maandiko yanatuambia uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu. Uhai wa kila kiumbe uko ndani ya damu. Na tumepewa hiyo damu kwenye madhabahu ili tuweze kufanya patanisho kwa sababu ya nafsi yetu, kwa sababu ni damu ifanyayo patanisho kwa ajili ya nafsi. Maandiko yanatuambia damu ndiyo inabeba uhai, kumaanisha Yesu kwa msalaba
Wakati ule alikuwa pale ameinua mikono yake, damu yake ikitiririka kwa msalaba, alikuwa anamwaga uhai wake. Yesu alikuwa anamwaga uhai wake, akimwaga uhai wake ili wewe kama utaamini usife bali uwe na uzima wa milele. Kama Yesu anamwaga uhai wake kwa msalaba, na wewe unafaa kupokea uhai wake. Utaucheka vipi? Utaenda kwa msalaba kaimani utakapo damu yake? Hapana. Maandiko yanatuambia tunapokea kwa imani. Tunapokea kwa imani. Tunapokea kwa imani. Tunapokea hii damu ya Yesu aliyomwaga kwa msalaba kwa imani. Na mwingine atauliza, kwa kweli mimi sina imani, nataka kuamini ili niweze kukombolewa. Nitaamini vipi? Maandiko yanatuambia kitabu cha Warumi 10:17 inatuambia imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kadri unavyosikiza neno la Mungu ndivyo imani inavyozidi kwa moyo wako. Sasa hivi unanisikiliza. Sasa hivi unasikia. Imani inazidi kujaa kwa moyo wako. Unaendelea kujua kumbe Yesu alinifilia mimi. Kumbe Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zangu. Kumbe Yesu alifanya hivi ili mimi nipate uzima. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Je, nikuulize, ulijua vipi mamako ni mamako? Haukujiona ukizaliwa, lakini ulisikia, ukaambiwa, ukaelezewa, na kulingana na vile ulivyosikia kila siku, basi ukaamini huyu ni mamangu. Haukujiona ukizaliwa. Hivyo hivyo hatuko kwa msalaba tukaona Yesu kwa msalaba, lakini tulisoma kwenye Biblia, kwenye maandiko, tukaelezewa na wale walikuwako, mitume wale walikuwako, tukaona, tukasikia na tukaamini. Imani ikakuja ndani yetu. Maandiko yanasema ukishaelewa lazima uamini, na tunaamini kutoka kwa mioyo yetu. Warumi 10:10 inasema tunaamini kutoka kwa mioyo yetu tunapata haki, na tunakiri kutoka kwa midomo yetu tunapata ukombozi. So lazima uamini kutoka kwa moyo wako. Uamini kuwa ni kweli Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zangu. Lazima uamini. Usipoamini basi haujakomolewa bado. Kama unafikiria ulirudia tu maneno bila kuamini, haujakombolewa bado. Ndio kila siku nasikia watu wana backslide. Kwa sababu gani? Hawajawahi sikia ukweli. Mtu yoyote ambaye amesikia ukweli na akaamini kutoka kwa moyo wake haezi poteza wokovu wake. Kwa sababu wokovu ni kujua. You can never backslide. Kwa sababu gani? Umejua ukweli, na huu ukweli umekuweka huru. Na maandiko yanasema mwana wa Mungu akikuweka huru, uko huru kabisa. Kwa hivyo lazima tuamini kutoka kwa mioyo yetu, na ndiyo jambo liingie kwa moyo wetu. Lazima sisi tulielewe. Lazima uelewe ni kwa sababu gani Yesu alimwaga hiyo damu yake. Ni kwa sababu gani libidi yako kufie. Kwa sababu gani wewe haungeweza kujikomboa. Na ukishajua, ukishajua na uelewe na uamini, basi unakuwa kiumbe kipya. All you need to do ni kuconfess, kukiri tu. Kukiri ni kuambia Yesu, nimekubaliana na yale yote ambayo umezungumza. Kukiri ni kuambia Yesu, nimekubali. Nimekubali, nimesikia habari yako njema, na nimekubali kuwa ushanifilia na umenifanya kiumbe kipya. Ndugu yangu, dada yangu, wakati ni huu. Wakati ni huu. Maandiko yanasema ukisikia sauti ya Mungu usikaze moyo wako, kwa sababu leo ndio siku ya kukombolewa. Leo hii ndio siku ya kukombolewa. Kesho aijuaye ni Mungu. Labda tumekuja hapa tukuhubirie kwa sababu Mungu ametutuma akijua siku zako zinaanza kuyoyoma. Utajuaje wangapi walilala na hawajaamka na hawakusikia hiyo habari njema? Na hii leo umeisikia, ndio ile siku utasimama mbele ya Mungu ana kwa ana, akuulize kwa nini hujawahi kombolewa. Hautaanza kumwambia hujawahi sikia habari njema. Leo hii umesikia habari njema. Leo hii umesikia ni nini Yesu alitufanyia.
chaguo ni lako ndugu yangu. Ukiamua kumkubali sawa, ukiamua usikubali haiduru. Mimi nishakubali, sote tushakubali, wale walikubali. Wewe maisha ni yako, na shetani anazidi kuambia tulia si leo bali ni kesho. Shetani anakuambia tulia kwanza, watu watakuonaje? Kumbuka Yesu Kristo akiwa kwa msalaba, akiwa kwa uchi, anamwaga damu yake kwa sababu yako, bila kuwahi tenda jambo lolote mbaya. Sasa yeye hakukuonea aibu. Hii leo utamwonea aibu, utasema mimi sitaki kukombolewa, sitaki kuokoka kwa sababu si leo. Jamii zangu watasemaje? Marafiki zangu watasemaje? Ndugu yangu, acha nikuambie, usipomkubali Kristo saa hizi uko na wakati, hautakuwa na wakati tena. Hautakuwa na wakati tena, juu kila siku unazidi kukausha moyo wako, kukaza moyo wako. Vile mtu anahubiri unasikia, unakaza moyo wako hadi siku ya kiyama. Ndugu yangu, kukombolewa ni kwa bure, ni kama kumeza mate. Haujaulizwa chochote, hujauziwa chochote, haujaitishwa pesa zozote. Umeambiwa usikie na uamini. Ni kusikia tu na kuamini. Mtu yoyote atakuuzia mambo ya Mungu, huyo ni tapeli. Kama mtu atakwambia njoo kwa Mungu alafu nikuuzie hii, huyo ni mwizi, huyo ni tapeli. Na watu wanapenda kuenda kutapeliwa kwa sababu akili zao hazijafunguka, kwa sababu shetani amewafunga macho. Ndio wanashinda pale wakinunua mafuta na maji, kwa sababu wamezibwa macho yao na shetani ambao ni mungu wa ulimwengu huu. Hii leo kombolewa ndugu yangu, kuwa kiumbe kipya. Utajua ukweli na ukweli utakuweka huru, utaweka huru chote ya